kilipi. Lakini huyu jamaa aende nyumbani apende. Jamaa akisamua kufanya kitu mpaka afanye. Tena unaona juzi tulikuwa sisi tunafanya maandamano. Sasa wengine wanaogopa. Kusema tunasema tuende na lakini ukisema sasa tuende unaona machache ambao wanataka kwenda mbele. Lakini huyu mvua ukimwambia tunaenda anasimama anaenda. Tena yeye anataka kuongoza. Huyu ni mtu shujaa kamili kabisa. Yeye ni moja kinara yetu na ndio sababu sisi tumekuja yote na tunafurahia yeye. Na vile vile tunatoa shukrani kwa kanisa kuombea yeye. Nilikuwa najua yeye anapenda sana tukienda kwa mkutano ya siasa anaanza kaenda pale kwa jukwaa anaanza na wimbo wa kikanisa. Na sikujua kwamba yeye yako ndani ya kwaya hapa vile ni mara siku ya leo. Leo nimeona kwaya yake pale inatoka. Kila mara akija ako na ujumbe kutoka kwa Mungu kupitia kwa wimbo wa kikanisa. Kwa hiyo tunashukuru na tumefurahi sana. Sasa nyinyi mmefika hapa mpaka nitoe shukrani kwenu kwa kujitokeza mwaka jana na kupiga sisi kura azimio kwa fujo kabisa. Nasema asanteni sana tena. Shukrani sana kwa yale ambayo mlifanya. Hiyo sura yenu ilikuwa ni kama ile mshale kutoka Ukambani pande hii. Ilidunga ile swara. Ile swara ni lala ndani ya msitu pale na iko na ile mshale ya Wakamba ndani yake. Sawa sawa? Unaliona vizuri? Sasa kina Kalonzo wako pale wanajaribu kutibu hiyo ugonjwa. Sasa kitu nikuwa nataka kusema ni unajua serikali tunataka ili tuweze kutekeleza wajibu kwa upande ya maendeleo. Bila maendeleo hakuna haja ya kuwa na serikali. Sasa eneo hii iko mambo matatu. Kwanza mambo ya amani. Kama kuna amani hatuwezi kuwa na maendeleo. Na hapa mnajua kuna shida ambayo mko naye hapa ni wale watu ambao wanatoka ngambo ile nyingine wanakuja na ngamia wanavuka mpaka wanaingia pande hii na wanakuja na masilaha wanapiga watu na kuua watu. Sio ni kweli? Mara mingi sana tumesikia maneno hapa, watu wamepigwa hapa Kitui. Manaka nakuta mtu ambaye hana silaha yoyote na anavamia na anaanza kupiga na watu. Na serikali iko hapa. Tunajua wale ambao wanahusika. Najua kwamba yule waziri wa mambo ya ulinzi vile vile anahusika. Manaka yeye vile vile ako na ngamia yake. Wewe unakuja hapa. Napiga kwa watu hapa ovyo. Kwa hivyo nataka kuambia bwana Duale tunajua yale ambayo unafanya na watu yako. Wewe kama waziri wa ulinzi mpaka uhakikisha kwamba kuna ulinzi. Lakini zaidi ni yule waziri ambaye amepewa kazi ya ulinzi wa ndani ambaye anaitwa bwana Kithure Kindiki. Hakikisha kwamba kuna shwari na kuna hali ya utulivu na Wakenya wote wanaweza kulala bila kugopa ya kwamba kesho nitavamiwa na nitapigwa risasi na wale watu ambao wameletwa ngamia yao. Hiyo ni jukumu ya serikali kulinda maisha na mali ya wananchi wote kwa jumla. Mbia pili kwa upande hii ni mambo ya hii maendeleo. Hii barabara mimi mwenyewe ndio nilipanga hiyo mambo ya barabara hiyo. Tukiwa na Kibaki, ni wakati huo nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi. Niliambia Kibaki tusongeze Kenya mashariki. Tujenge barabara itoke Kibwezi, ipitie Mavoko, ingie Kitui, ipitie hapo ingie Migwani, ingie Mwingi,
يرين مبكا كل زويني يرين مبكا.